sura ya sita elimu kuna mambo mingi ya kujwa kuusu elimu nchini canada kisheria lazima watoto nchini canada wasome shule nyingi zina wafanyakazi ambao la ni kusaidia familia na wanafunzi wapya kuelewa jinsi mfumo wa elimu unavyofanya kazi na jinsi ya kuzoea masomo ya canada kuwa mwanafunzi nchini canada kunaweza kuwa tofauti na nchii ambazo umeishi mwaka wa shule nchini canada wanza mwishoni mwa agosti au mwanzani mwa septemba na ukamilika juni huku kukiwa na vipendi vya mapumsiko katika mwaka ukifika baada ya mwaka wa shule kuanza bado unaweza kuwasajili watoto shuleni katika shule zinazotumia kiingereza masomo yanafundishwa kwa kiingereza na kifaransa ufundishwa kama lugha ya pili katika shule zinazotumia kifaransa kiingereza ufundishwa kama lugha ya pili shule zinazozama katika kifaransa utwwa mchanganiko wa lugha zote mbili lugha rasmi katika jimbo la quebec ni kifaransa watoto wapya wataudhuria shule ambapo masomo yanafundishwa kwa kifaransa nchini canada wanafunzi uwenda shuleni kwanzia jumatatu hadi ijumaa isipokuwa wakati wa sikukuu za uma na likizo ya shule uduma za basi za shule kwa ujumla zinapatikana kwa watoto ambao wanaishi umbali uliowekwa kutoka shule wanayosoma wengine wanaweza kutumia usafiri wa uma kwenda shuleni watoto wanaweza pia kutembea au kutumia baiskeli kwenda shuleni kwa kawaida wanafunzi awavaisareli kwa kawaida mwalimu anapoingia darasani wanafunzi au wasimami wakiwa darasani wanafunzi hujifunza kwa kujadili dhana kufanya kadhi katika vikundu na kuuliza maswali kwa kawaida wanafunzi awaulizwi kukariri tu ukweli wanafunzi wanaweza pia kushiriki katika shughuli zilizopangwa nje ya darasa baadhi ya mifano inajumuisha michezo vilabu au usafiri kwenda kwenye majumba ya makumbusho ivi ndivyo wanafunzi waendereza mambo yanayowavutia na kupata marafiki wanafunzi na walimu wanatofautiana katika mbari dini jinsia mwelekeo wa kijinsia na uwezo wanasoma na kufanya kazi pamoja na lazima waeshimiane watu wenye ulemavu pia wana haki ya kufurae kiwango sawa cha ubora katika nyanja zote za maisha yao kama kila mtu nchini canada kuna udhamini ya msada wa kifedha kusaidia watu wenye ulemavu kupata elimu mara nyingi msada wa ziada hupatikana kwa wanafunzi ambao wana changamoto za mwili tabia au ujifunzaji msada u unaweza kutolewa shuleni au mahali pengine zungumza na shule sherika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako na utafute msada mara tu unapofika ni kawaida kwa watu nchini canada kwenda shuleni nyakati tofauti katika maisha yao hata wakiwa watu wazima hapa kuna sababu kaza zinazoeleza kwa nini watu wazima husoma nchini canada kukamilisha masomo ambayo hayajakamilika kuboresha ujuzi kwa kupata cheti diploma au degree. au kuboresha ujuzi wa luha katika kiingereza na au kifaransa kwa watu wazima ambao hawajakamalisha masomo yao ya sekondari shule ya upili kuna madarasa ya kuwasaidia kupata diploma yao baadhi ya madarasa aya pia huwafundisha watu wazima jinsi ya kusoma na kuandika hata kama hawajui kufanya hivyo katika luha yao madarasa ya lugha ya watu wazima yanapatikana kwa ujifunza kwa kiingereza na au kifaransa madarasa haya yanafundisha zaidi ya lugha tu na utajifunza kuhusu maisha nchini canada uliza shirika lako linalofadhiliwa na serikali au wafadhili wako wakupe habari zaidi juu ya elimu nchini canada